na alipokuwa hapa. Je, kweli ikiwa kumbukumbu ile ambayo itahifadhiwa katika jumba letu la seneti ni ile ya kusema ya kwamba contractor atakwenda katika wiki mawili, na mpaka sasa hii barabara ambaye ni kilomita 6 peke yake imebaki iweze kumalizika, sehemu kidogo daraja, sehemu kidogo mahali ambapo kuna mawe ambayo inataka iondolewe, ili tuwe tupate njia nyingine ambayo watu ambao wanayo safiri kwenda south, kusini, ambayo wanayo kwenda Narok, wanayo kwenda Migori, wanayo kwenda Kisumu, wanaweza kutumia. Mheshimiwa Speaker, ningemwomba malizia swali hapo. Ningemwomba moja kwa moja Mheshimiwa Murcomen akikumbuka kwamba akisimama hapa jumba hili zina kumbukumbu, aweze kutueleza ukweli ya kwamba hii barabara ya Suswa ngo itamalizika lini. Samahani Senator Ledama, kuna hoja ya nidhamu kutoka kwa Senator wa Garissa. Oh, unajua Kiswahili wewe. Asante Bwana Speaker. Umesikia Bwana Speaker mwenzangu akiuliza kama unajua Kiswahili. Kwani anamaanisha mimi si Mkenya? Swali la tano Bwana Speaker, Bwana hoja si swali. Hoja yangu Bwana Speaker, nimemsikia akiongea vizuri sana hapa. Lakini nataka afafanue na tueleze kwa Kiswahili. Wiki mawili ni nini? Anamaanisha nini? Hiyo ndio swali yangu. Senator Ledama, Olekina, eleza mawiki mawili. Mheshimiwa Speaker, mwenzangu Mheshimiwa Senator Abdul ni mchungaji kama mimi. Mimi Swahili ilikuja na meli ama na nini? What do you call this train? Na reli. So mimi sitaki kupoteza swali langu Mheshimiwa Speaker, swali langu ni swali nyeti sana. Kwa sasa uliza swali moja kwa moja. Swali yangu nimeuliza moja kwa moja. Asante Mheshimiwa Speaker kwa kunilinda. Mheshimiwa Murcomen alipokuja hapa alitueleza kwamba mkandarasi ataingia katika ile barabara kwa wiki mbili. Je, hii kweli ni ungwana? Mpaka sasa miezi 7 hii barabara ambayo ni kilomita 6 peke yake. Waziri alinia. Waziri, jibu hilo swali. Mheshimiwa Speaker, ni kweli kwamba nilisema kwa muda wa wiki mbili tutakuwa na mwanakandarasi atakuwa amerejea kufanya ile kazi ya barabara ya Suswa kwenda Ngong ama Ngong kwenda Suswa. Mheshimiwa Speaker, kwa sababu ambazo nimeeleza hapo awali kulingana inahusiana na mambo ya kifedha na aswa mambo ya bajeti, Mheshimiwa Speaker, hatukuweza kumrudisha ama kumrejesha ule mwanakandarasi arudi barabarani kwa sababu yeye alisema kwamba kati ya pesa ambazo hatujalipa ambayo ni milioni 600 alihitaji zaidi ya yale ambayo yaliletwa yaliwekwa kwa bajeti. Mheshimiwa Speaker, ilitubidi tuendelee na mazungumzo na tuna imani ya kwamba hivi karibuni huyo contractor atarejea barabarani. Ninajichunga sana kwa sababu sitaki kurudia kusema wiki mbili, kwa sababu siku hiyo alikuwa amekubali kurudi kwa wiki mbili. Lakini pia tulipatwa na shida ya kuisha wakati wa kandarasi, na sasa tumeandikishana pamoja na contractor na ataweza kurudi barabarani. Bwana Speaker, nitumie nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Olekina kwa sababu amekaa kitete kwa hii barabara. Ya, na yeye amekataa kabisa. Mr. Speaker, amekataa kabisa Mr. Speaker. No. Yeye amekwama kwa hii barabara. Tangu tukiwa mashinani na yeye na tukiwa hapa kwa bunge, nampongeza kwa sababu anaendelea kushikilia kusukuma barabara hiyo, lakini na muomba
atupatie muda kidogo tu tutafute hiyo hela alafu tuweze tukarudisha huyo contractor na sio yeye peke yake.